Guys, ona vile duka ya Safaricom ilifanyiwa. We. Ili duka ya Safaricom. Guy. Safaricom. Awa ndio walionda hasara. Guy, ona ma TV vile zimeng'olewa huku ndani. We. Sasa hii chuma walitoa wapi? Hii kama ndo walivunja hii. Ona mabio. Zina simu zina kora huko zote hakuna. Walihiria wapi kwa hivyo? Hii ndo walikaa waligonga. Cheki. I'm going to go to the house. Kitu hata kustone vile waliingia huko. Eh. Guys, kitu hata inastone vile waandamanaji waliingia huko. Sini kukata pengine. Wanakonga hizi makufuri inafunguka. Hizi kufuri walikuwa na honga zinafunguka. Safaricom wamejionea mambo. Na Naivas nao ilikuwa pare. Naivas ni pare tu. Guys, watu wamestuka vile wezi waliingia hapo ndani, unaona? Unaona kikitokea safari kwa mbelezi kwenye ziko huku chini. Hizo zote ni simu.